muda huu wa saa 2 asubuhi namna hii na nusu. Ujue kile ambacho kinajiri katika ulimwengu nao uishi ndani, usiwe unapitwa na vitu. Ndio maana tuko hapa kuona kwamba tunakupeleka vizuri tu asubuhi njema hii, ili uweze kujua kile ambacho kinajiri katika eneo ambalo uko ndani. Uko katika eneo lipi? Basi moja kwa moja tupokee taarifa ya habari. Saa 2:30 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Minslet Ijai. Miongoni mwa yale utasikia katika awamu ya pili ya matangazo yetu asubuhi hii: timu ya taifa ya soka ya DRC Leopards yafuzu kushiriki fainali ya michuano ya kombe la dunia. Rais Faustin Archange Touadera aidi kufanya kazi na wanasiasa wote wa nchi hiyo baada ya kuapishwa siku ya Jumatatu. Na vita nchini Iran kumalizika ndani ya wiki 2 au 3, asema rais wa Marekani Donald Trump. Karibu tena msikilizaji. Matangazo haya pia na kuja mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Timu ya taifa ya mchezo wa soka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefuzu fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 52, baada ya kuifunga Jamaica 1-0 katika mechi muhimu ya kufuzu iliyochezwa katika uwanja wa Guadalajara nchini Mexico usiku wa kuamkia leo. Jijini Kinshasa furaha imetanda kufuatia matokeo hayo, kama anavyoripoti Fredy Tendelonge. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelipuka kwa furaha isiyo na kifani baada ya timu ya taifa Leopards kukata tiketi ya kushiriki fainali za kombe la dunia. Jamaica tuliwaza nayo ina wachezaji, lakini tunawachapa fimbo yetu kabisa inaanzia kuwaona. Tunangoja hata Portugal tutakutanana nao, tutawachapa kama vile tunachapa Jamaica. Leo ninalala vizuri kabisa. Mungu anasikia maombi ya wakongomani wote. Tangu kuzaliwa kwangu na kufikia miaka hii ambayo nakuwa nayo, sijawahi kuona Kongo kwenye kombe la dunia, lakini leo nafurahi sana kuona jinsi yenyewe tunashinda 1-0. Kwa kweli mechi ilikuwa nguvu, lakini walijitahidi. Tuliona wajore wetu jinsi walivyocheza, Bakambu, Wisa, Bisaka. Mechi ilikuwa nguvu, lakini wajore wetu walijikaza, tunawapiga. Sisi tulikuwa na waza Jamaica itatupiga, lakini leo tunaenda kukombe la dunia, tunamshukuru Mungu. Ushindi huu ni wa kihistoria, kwani unahitimisha subira ya miaka 52 tangu nchi hiyo ishiriki kwa mara ya kwanza na ya mwisho mwaka 1974, enzi hizo ikiitwa Zaire. Fredy Tenzilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili. Mfululizo wa milipuko mikubwa ilisikika kusini mwa jiji la Bujumbura, mji wa kibiashara wa Burundi, katika ghala la risasi kwenye kambi ya kijeshi ya Musaga. Milipuko hiyo ilisababisha hofu na ajali kadhaa za magari katika vitongoji vya kusini karibu na eneo lililoathiriwa. Wakazi wengi walikimbia makazi yao wakihofia huenda ni mapinduzi. Ali Bilali anaeleza. Hofu iliendelea kutanda kwa wakazi wa jiji la Bujumbura nchini Burundi, jiji kuu la kibiashara, kabla ya msemaji wa jeshi la taifa hilo Jenerali Gaspar Baratuza kujitokeza kwanza kupitia mitandao ya kijamii kutuliza umma, akisema kwamba milipuko hiyo ilisababishwa na ajali kubwa ya umeme katika ghala la risasi. Kuruno mugoroba habaye isanganya jioni hii kumetokea ajali ya umeme katika kambi ya kijeshi ya Musaga. Kuliko na ghala la silaha ambako umeme umesababisha ghala hilo kuteketea na kusababisha milipuko ya risasi na mabomu. Ni hilo tu lilotokea, usifikiri kuna kingine kimetokea. Ni kutuliza watu kwamba wahusika wanafanya kila jitihada ili kuepusha ajali kubwa zaidi. Watu watulize nyoyo, sio mashambulizi kama vile walivyokuwa wameanza kusema. Musaga ni miongoni mwa vitongoji vyenye watu wengi katika jiji la Bujumbura, na ambapo msemaji wa jeshi amewataka wakazi wake na vitongoji jirani kusalia watulivu majumbani. Ujumbe kama huo ulitolewa pia na Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo. Burundi ni miongoni mwa nchi zilizowahi kushuhudia mapinduzi ya kijeshi katika miaka ya nyuma. Inadaiwa kuwa kuna watu waliojeruhiwa katika tukio hilo la jana usiku.
Tume ya ulinzi wa data nchini Kenya imeanzisha uchunguzi kuhusu malalamiko yaliyoibuliwa juu ya matumizi ya miwani za Meta Ray Ban. Hii ni baada ya shinikizo kutoka kwa asasi za kiraia na umma. Nchini Kenya, usajili wa wapiga kura wapya umeshika kasi huku maelfu wakijitokeza katika maeneo mbalimbali ya nchi kujiandikisha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Victor Muturi ameshuhudia namna zoezi hilo linavyoendelea jijini Nairobi. Katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC, hapa jijini Nairobi, mamia wa Kenya, wengi wao vijana, wamepanga foleni kujiandikisha. Leon Khaemba ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao, ndio maana nimekuja nimechukua, na pia mimi nasema sasa pia yes, niko kadi na naweza ambia wengine pia wakuje kama vijana, najua tuko wengi sana. Tangu kuanza rasmi kwa zoezi hilo siku ya Jumatatu, vijana wanaonekana kujitokeza kwa wingi kutokana na hamasha ya mitandaoni inayoitwa Niko Kadi. Lilian Wamboi kutoka mtaa wa Zimmerman anaeleza ni kwa nini ameamua kuchukua kitambulisho cha kupigia kura. Hata ni mara yangu ya kwanza kuchukua kura, na nijua uongozi yenye tuko nayo Kenya ni uongozi haisaidiwi vijana, tunaumia sana, hatuna makazi, na nataka hiyo ibadilike next year. Tume ya uchaguzi nchini Kenya inasema inalenga kuandikisha wapiga kura wapya milioni 6 kufikia mwisho wa mwaka huu. Victor Muturi, Nairobi, RFI Kiswahili. Mamlaka nchini Sudan Kusini imefanyia marekebisho idadi ya awali ya watu waliouawa katika mgodi Jumamosi iliyopita katika eneo la Kor Kaltan, ambapo imesema ni 37 tofauti na idadi iliyotolewa awali ya 73. Timu ya taifa ya mchezo wa soka DRC maarufu kama Leopards imefuzu kwenye fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 52 baada ya kuifunga Jamaica bao 1-0 katika mechi muhimu ya kufuzu iliyochezwa nchini Mexico usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Unazungumzia vipi hatua DRC kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2026? Kushiriki kwenye habari rafiki, tuma maoni yako ya sauti kwenye namba yetu ya WhatsApp, anza na alama kujumlisha 254 110 000 420. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, Rais Faustin Archange Touadera aliapishwa Jumatatu katika uwanja wa michezo wa Barthélemy Boganda mbele ya watu karibu 20,000 na wakuu kadhaa wa nchi za Afrika. Martin Zegele, rais wa MLPC na msemaji wa kambi ya Republican ambayo ilisusia uchaguzi, kiongozi huyo upinzani alilaani hili kama msimamo unaolenga kujiosha kwa jumuiya ya kimataifa. Ni hotuba iliyotolewa ili kuonyesha jumuiya ya kimataifa kwamba ni rais anayeunganisha watu, lakini kuna ukweli kwamba ni utawala uliojifunga, hautaki mjadala wala mazungumzo yoyote na mtu kwa ajili ya kuboresha hali, kuepukana utawala wa kiimla ambao umeendelea kukita mizizi nchini mwetu. Demokrasia katika nchi sio tu kuandaa uchaguzi, bali ni kuandaa chaguzi zilizo huru, haki na shirikishi. Ni sauti yake Martin Zegele, rais wa MLPC na msemaji wa kambi ya Republican nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nchini Guinea Bissau, mwanaharakati wa kiraia Vigario Louis Balanta amepatikana amefariki, na kulingana na vyombo vya habari nchini humo, Balanta ambaye amekuwa akikosoa utawala wa kijeshi alipigwa hadi kufa. Nchini Nigeria, barabara kuu za mji wa Jos jimboni Plateau zilisalia mahame, huku pia biashara na masoko yakisalia yamefungwa baada ya mamlaka nchini humo kutangaza kafyu kufuatia shambulio katika moja ya maeneo ya burudani. Unataka kusikiliza habari za hivi punde? Ingia kwenye tovuti yetu ya RFI Kiswahili, rfi.fr/sw. Rais wa Marekani Donald Trump amesema vita vinavyoendelea nchini Iran vinatarajiwa kumalizika ndani ya wiki 2 au 3 zijazo, hata bila ya mkataba ya maelewano, baada ya kuhakikisha kuwa Tehran haiwezi kutengeneza silaha za nyuklia kwa miaka mingi ijayo. Ndani ya wiki 2 au 3 zijazo tutaondoka. Sio lazima nipate mkataba nao. Kikubwa tutahakikisha kwamba hawawezi kutengeneza tena silaha za nyuklia. Sisi tutaondoka, hatojali tena swala la mkataba kwa sababu halitokuwa muhimu. Kauli ya Trump inakuja baada ya rais wa Iran Masoud Pezeshkian kusema ina nia ya kumaliza vita, lakini iwapo maadui wake wataihakikishia kuwa hawataanzisha tena machafuko.
Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kwamba Washington kwa sasa inatazamia mwisho wa vita vya Iran ambavyo viko katika wiki ya 5, huku pia akisema kuwa Marekani italazimika kutathmini upya ushirikiano na jumuiya ya NATO. Ofisi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hapo jana imeelezea kushangazwa na ukosoaji kutoka kwa Rais Donald Trump ambaye alichapisha kwenye mtandao wake wa Truth Social kwamba Ufaransa imepiga marufuku ndege za kijeshi za Marekani kutumia anga zake. Matangazo haya yanakujia mubashara kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya. Dakika 40 baada ya saa 2 asubuhi Afrika Mashariki. Victor Abuso, karibu tena na habari za michezo. Naam, asante sana mwenzangu Menzlet. Tuendelee kutathmini kinachoendelea kule nchini DRC. Bila shaka ni furaha kubwa sana baada ya DRC kufuzu katika michuano ya kombe la dunia, na nafikiri watu wengi leo walichelewa kulala na watu wengi wa DRC hawajaamka mpaka sasa kwa sababu ya furaha. Bila shaka na naona watu wengi walikuwa wanasherehekea katika miji mbalimbali. Hakika. Na sasa DRC ipo katika kundi moja na Uzbekistan, Colombia na Ureno katika michezo ya kombe la dunia ambazo zitachezwa kuanzia mwezi Juni na Julai kule Marekani, Mexico na Canada. Na ushindi huu umeleta furaha. Watu wamesahau kwamba DRC ina changamoto za kiusalama hasa kule mashariki kwa kile ambacho kimetokea. Ni muhimu Abuso wakati mwingine pia kuangazia sana mazuri ambayo yanatokea badala ya kila siku unaangazia mabaya. Hakika. Hongera na bao la Twanzebe. Anaitwa Twanzebe. Hakika. Hata kumulita kumbukwa sana kwa miaka mingi nchini DRC. Bila shaka. No. Sasa mechi nyingine ambayo michezo wa usiku kwa leo ni Iraq ambayo pia imefuzu baada ya kushinda Bolivia mabao 2-1, na sasa imepangwa pamoja na Ufaransa, Senegal na Norway. Mataifa mengine Afrika ambayo yamefuzu katika mchezo wa dunia ni pamoja na Afrika Kusini, Morocco, Ivory Coast, Tunisia, Misri, Cape Verde, Algeria na timu taifa ya Ghana. Na jana barani Afrika kulikuwa na mechi kadhaa za kufuzu hatua ya makundi kwa nia taji la klabu bingwa barani Afrika. Kufuzu katika fainali hizo ambazo zitachezwa hapa Kenya, Tanzania na Uganda. Sudan Kusini imefuzu katika hatua hiyo pamoja na Burundi, Lesotho, Ethiopia na Eritrea. Burundi wanafanya vizuri baada ya kuishinda Chad mabao 4-0 nyumbani na ugenini. Ni matokeo mazuri sana kwa Burundi ambao sasa wamefuzu katika hatua hiyo ya makundi. Na katika mchezo wa kikapu ni kwamba mashindano ya kuwania taji la Ligi Afrika yanaendelea kule nchini Afrika Kusini, na jana Dar City ya Tanzania ilipata kichapo chake cha kwanza baada ya kufungwa na Al Ahly Benghazi ya kule Libya kwa vikapu 118-97. Leo Petro itacheza na Nairobi City Thunder, huku Giants na kucheza na Tigers. Bila shaka ni mashindano ama michezo ambayo sijui kama umewahi kushuhudia mashindano haya ya kikapu. Na shuhudia, na niliambiwa nina urefu unaostahili. Hakika. Na ni mafunzo tunahitaji. Mafunzo tunabidi siku moja ufanye mazoezi pale Unyayo ili ujiunge na timu ya taifa ya Kenya ya wanawake. Naam, Victor Abuso. Na kule Ulaya leo hii kutakuwa na mechi za robo finali la kuania taji la klabu bingwa UEFA. Kwa upande wa wanawake, klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani itacheza na Manchester City United, huku Chelsea nayo ikichuana na Arsenal. Nikushukuru Victor Abuso. Shukrani sana. Uchambuzi wa magazeti ya Libilali, karibu tena. Naam, ni kushukuru sana Mizleti Ijai. Nianze uchambuzi wa magazeti na magazeti kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo takriban yote yameandika habari kuhusiana na Leopards wa DRC watacheza kombe la dunia la mwaka 2026 baada ya kutokuwepo kwa takriban miaka 52. Wameiondoa Reggae Boys ya Jamaica Jumatano Aprili mosi kwa bao 1-0. Wakati uchambuzi ukiendelea zaidi wakiandika mechi ya Leopards na Jamaica yachezwa siku 2.
Naona mashabiki walikuwa na wasiwasi sana kwamba huenda Leopards wangeondolewa na the Reggae Boys kabisa. Alafu wanasema kwamba yacheza siku mbili kwa sababu imeanza tarehe 31 ikatamatika tarehe moja. Gazeti la Iwachu la kule nchini Burundi limeandika kuhusu hofu yaendelea kutanda jijini Bujumbura kufuatia milipuko katika ghala la silaha huko Musaga, wakati kukiarifiwa wafungwa katika jela kuu la Mpimba, wafungwa kadhaa wakijeruhiwa, kukiwa pia na taarifa za huenda kukawa na maafa. Daily Monitor la kule nchini Uganda leo imeandika viongozi wa kitamaduni wa Sebei waongoza mashtaka dhidi ya ukeketaji. Magazeti kule nchini Tanzania takriban yote yameandika kuhusiana na safari ya mwisho ya Lukuvi. New Times la kule nchini Rwanda limeandika Rais Paul Kagame amempokea waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mahamud Thabit Kombo kwa ajili ya majadiliano kuhusu njia za kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya Rwanda na jirani yake wa mashariki. Gazeti la Sudan Tribune lao limeandika kuhusu kifo cha mwanachama wa kisiasa mwanzilishi wa SFC, chombo cha kisiasa kinachoongozwa na RSF, ambaye ameuawa katika mashambulizi ya anga yaliyolenga maeneo mbalimbali huko Nyala, kusini mwa Darfur. Daily Nation la nchini Kenya limeandika mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin, mkataba wake wa miaka 2 unatamatika hivi leo. Taifa Leo limeandika bunge la kaunti ya Mombasa limepitisha sheria mpya inayopiga marufuku matumizi ya vyombo vya kulia chakula kama vijiko, uma na visu katika migahawa yote ndani ya kisiwa cha Mombasa. Naam, Ali Bilali, ni kushukuru sana. Shukrani. Tupate makala Wimbi la Siasa. Karibu kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Chama cha siasa cha Orange Democratic Movement kinaendelea kugawanyika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 nchini Kenya. Tangu kufariki dunia kwa kiongozi wake Raila Odinga, ambaye aliasisi chama hicho kikubwa cha upinzani nchini Kenya, viongozi waandamizi wa ODM wameshindwa kuelewana kuhusu kuendelea kumuunga mkono Rais William Ruto anatarajiwa kuwania tena mhula wa pili mwaka ujao. Kiongozi wa chama hicho Oburu Oginga, ambaye aliidhinishwa na mkutano mkuu kuongoza ODM, ametofautiana na katibu wake mkuu Edwin Sifuna, ambaye tayari aliondolewa katika nafasi hiyo. Kila upande ulikuwa na mkutano wake tarehe 27 mwezi Machi mwaka huu, huku ikionekana wazi kwamba chama hicho kimegawanyika. Nini hatma ya chama cha ODM? Mimi ni Victor Abuso. Lakini kwanza ni ripoti ya mwenzangu Hilary Ngati aliyefuatilia mkutano mkuu wa pande zote mbili na kutuandalia kilichotokea. ODM power! Kundi la Oburu Oginga, ambaye mkutano mkuu wa ODM umemwidhinisha rasmi kuwa kiongozi wa chama hicho kumrithi mdogo wake Raila Amolo Odinga, lilikusanyika kwenye uwanja wa Jamhuri kutuma ujumbe kuwa chama hicho bado kipo imara. Hatutakuwa kama watu wengine wanaosema ODM imenunuliwa. Imenunuliwa na nani? Kwa umri wangu kuna yeyote anaweza kuninunua? Utaninunua kwa kiasi gani cha pesa? Mazungumzo yeyote yatafanyika kwa njia ambayo itahakikisha ifikapo 2027 ODM itakuwa serikalini, na hatuna aibu kusema tunataka madaraka na tunaendelea kuwa serikalini. Nalo kundi linaloongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna aliongoza wafuasi wake kwenye mkutano wao kwenye jumba la ufungamano. Sifuna na wanasiasa wenzake wameapa kutoondoka kwenye chama hicho, lakini akasisitiza kuwa hawezi kuwa katibu mkuu wa chama hicho chini ya Oburu Oginga. Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima.
I will not be the SG of mediocrity. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema mgawanyiko huu unaonyesha kuwa chama cha ODM kimeyumba baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga kuhusu viongozi kutokuwa na msimamo mmoja kuhusu swala la kumuunga mkono Rais William Ruto kuwania tena uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Tusaidia kuchambua kwa kina zaidi ni mchambuzi wa siasa Wycliffe Odera akiwa Kisumu. Wycliffe, karibu sana kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Nashukuru sana ndugu Abuso na pia wasikilizaji wetu. Tuko salama, tunashukuru. Na kutoka Nairobi tunaungana naye Terostod Alenga, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na masuala ya uongozi na sera. Karibu sana bwana Alenga kwenye makala ya Wimbi la Siasa wiki hii. Asante sana. Na nianze nawe bwana Alenga, ukiangalia kinachotokea, ukitathmini kinachotokea kwenye mikutano mikuu ya pande zote mbili, je, chama cha ODM kinaelekea kutoweka? Nafikiri chama cha ODM ni mojawapo wa vyama ambavyo vimestahimili mapigo mengi sana katika labda ukanda wa Afrika ya Mashariki, na ni chama ambacho huenda pia kikasimama na kushinda mambo hayo yote yanayopita pia kwa kipindi ambacho labda hapo mbele, lakini kama unavyojua hakuna kile kinachodumu chini ya jua milele na milele. Sasa hivi ODM iko katika njia panda, maanake kuna wale ambao wanatazamia kumunga mkono Rais William Ruto wakati ambapo anashiriki tena katika uchaguzi wa 2027, na kuna wale ambao hawakubaliani na hayo. Wycliffe, suala ambalo linaonekana limewagawa viongozi hawa ni kumunga mkono Rais William Ruto ambaye atawania tena muhula wa pili mwaka ujao. Lakini unafikiri labda pia kuna changamoto na kiongozi wa chama Oburu Oginga? Nadhani tu ni ubabe kuonekana ni kwamba ni nani mwenye sauti, ni nani mwenye umaarufu zaidi, ni nani mwenye usemi, ni nani mwenye stakabadhi. Umesikia kwamba mtu anasema yeye ndiye ako na cheti rasmi cha chama cha kusajiliwa kwa chama cha ODM. Kuna kule pia kunaonekana ile hali ya kukoseana heshima miongoni mwa viongozi. Kwa mfano, ukimsikiza katibu aliyekuwa katibu labda Sifuna akisema kwamba yeye hawezi kufanya kazi na baadhi ya viongozi anaotaja kwamba wenye maadili ya chini ama wenye fikra duni kisiasa. Sasa ni mengi tu, lakini mwishowe swali ni tukiangazia hata labda Sifuna na wandani wake kama vile Gavana Orengo, mbunge wa Embakasi Bob Owino, je, iwapo wataamua kutoka katika chama cha ODM wako na nafasi ipi kwa hivi sasa? Lenga tu mzungumzie kidogo Edwin Sifuna na matamshi ambayo waliyatoa wakati akiongoza mkutano wake hapa Nairobi. Alisema kwamba hawezi kuwa katibu mkuu wa Oburu. Hii kauli unaielewa vipi, kwa sababu hawajatangaza iwapo wamejiondoa kwenye chama hicho? Moja ni kwa ajili ya kuweza kuhimiza tu wanaomfuata ama wanaomsikiza kwa sasa kwamba yeye haambatani na kanuni ama na vile ambavyo wale waliosalia walio katika uongozi wa ODM sasa hivi pale juu ambao wanaafikiana na Rais William Ruto hakubaliani nao. Wycliffe, wewe upo kwenye ngome kuu ya chama cha ODM hapo Kisumu na unazungumza na fuasi kindakindaki wa ODM. Wao wapo upande gani wa mvutano huu ambao unaendelea? Katika eneo hili wengi wamemshabikia Sifuna kwamba anaonyesha ubabe wake ama anakosoa viongozi wa chama cha ODM akiwa ndani ya ODM. Hofu ni kwamba iwapo Sifuna ataamua kuondoka ODM, je, ni wangapi wataambatana naye kusema kwamba kuendelea na sifa kwamba hao ndio Sifuna? Umesikiza wengi wakisema kwamba wao ndio Sifuna. Nadhania hao wakina Sifuna wengi ni akina Sifuna kwa kuwa Sifuna anatekeleza majukumu yake akisalia katika chama cha ODM. Muda wetu kwa kweli unayoyoma kweli, lakini Terostod Alenga, sasa huu mzozo ambao unashuhudiwa unaweka wapi nafasi ya chama cha ODM wanapokwenda kwenye meza mazungumzo? Tayari kiongozi wa chama hiki Oburu Oginga amesema
wanakwenda kuzungumza na chama cha Rais William Ruto ili waone kama watakubaliana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Ni ishara kwamba wanaingia katika mazungumzo yale wakiwa hafifu, basi itakuwa vigumu kwao kuweza kushinikiza labda ule upande mwingine kuweza kuamua vile ambavyo wanataka labda shughuli ziendeshwe pale. Kwangu mimi naona mambo mawili ambayo ni ya dharura chama hicho kuweza kufanya. La kwanza ni kujaribu kuwaleta pamoja wanachama na kuwaeleza msimamo ambao wameuchukua, na katika kuwaeleza msimamo ambao wameuchukua kuweza kumunga mkono Rais William Ruto, wawaeleze wanachama ni kipi wanachokwenda kujadili kule, ni kipi ODM itapata katika muungano huo. Muda wetu kwa kweli haunasi. Kwa sekunde chache zinazosalia, Wycliffe, unafikiri kuna uwezekano wote wa kutokea kwa muujiza wa kisiasa, chama hiki kiungane tena, viongozi wazungumze kwa sauti moja kuelekea uchaguzi mkuu unaokuja? Abuso, mimi sio nabii, but naweza kuhakikishia kwamba hapa mbele tarajia migawanyiko zaidi katika chama cha ODM. Haitakuwa ya kushangaza, kwani ukiona jinsi labda wandani wa chama hicho wanavyojitokeza peupe na kuelekezeana kidole cha lawama, na pia kuna sauti ya familia yake Raila Odinga katika siasa hizo za chama cha ODM. Kwa mtazamo wangu itakuwa ni vigumu sana, na kwa kuwa kuna kundi ambalo tayari limeshafanya maamuzi kwamba upande wao utashirikiana naye Rais William Ruto, na kuna wengine wameapa liwe liwalo hawatafanya kazi naye Rais William Samoei Ruto. Usishtuke iwapo utamuona Gachagua akifanya kazi naye William Ruto. Naam, tuachie hapo kwa wiki hii. Asante sana Wycliffe Odera, mchambuzi wa siasa za Kenya, ukiwa jijini Kisumu. Asante sana. Asante Abuso. Lakini pia ni kushukuru Terostod Alenga, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, uongozi na masuala ya sera. Shukrani sana kwa uchambuzi wako wiki hii. Asante sana. Msikilizaji, hadi wiki ijayo kwenye makala ya Wimbi la Siasa, mimi ni Victor Abuso. Kwa heri. Timu ya taifa ya mchezo wa soka DRC maarufu kama Leopards imefuzu kwenye fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 52 baada ya kuifunga Jamaica bao 1-0 katika mechi muhimu ya kufuzu iliyochezwa nchini Mexico usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Unazungumzia vipi hatua DRC kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2026? Kushiriki kwenye habari rafiki, tuma maoni yako ya sauti kwenye namba yetu ya WhatsApp, anza na alama kujumlisha 254 110 000 420. Na msikilizaji, ndivyo tumekamilisha matangazo yetu asubuhi hii. Asante sana Melzet Jai hapo hivi kwa kutuelekeza vizuri katika mkumbo mzima huu wa habari, matangazo yetu ya asubuhi. Enda pale kwenye Facebook yetu msikilizaji, kuna link ya PayPal. Hiyo link ifuatilie vizuri kwenye ukuta wetu, pale utapata maelezo unavyoweza kusimama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu. Na iwapo basi una account ya PayPal, basi tumia email hii cantona.online254@gmail.com. utakacho weza kutupiga jeki nacho kitafika. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Jukwaa la ukweli, Afrika Halisi, sauti yetu na taswira yetu. Tupokee kiziba mkonga. Ikiwa unaweza kuwaza kupita kiasi mambo mabaya,
Kwa nini usiwaze kupita kiasi mambo mazuri? Ikiwa unaweza kuwaza kupita kiasi mambo mabaya, kwa nini usiwaze kupita kiasi mambo mazuri? Hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa. Imekuwa ni fahari msikilizaji, haraka haraka wale ambao ni wapenzi wa michuano kwenye kipenga cha michezo. Haraka haraka, Lionel Messi ameongoza Argentina kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Zambia Chipolopolo katika dimba la Bombonera kwenye mchezo wa mwisho wa nyumbani kabla ya kombe la dunia. Kwingineko, wenyeji wa kombe la dunia FIFA mwaka 2026 Marekani wamekubali kichapo cha pili mfululizo badala ya kulala dhidi ya 2-0 dhidi ya Ureno, huku Brazil ikilaza Croatia 3-1. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Kantona Joseph. Asante na